Wa bro. Vipi mbona unakuja unacheka hata sikuelewi. Kulikoni? Ndugu yangu. Nimeachana na Dalila rasmi leo. Umeachana na Dalila. Kwa kuachana na mwanamke ndio unakuja unafurahi, unacheka, eh? Paka mtaani hata sijui anakuchukuliaje yani. Mbona kawaida? Hiyo kawaida sana. Unajua kwa nini? Siku zote unapotoka katika matatizo, unatakiwa ufurahi. Kwa sababu nikikumbuka nilikotoka, mateso ambayo alikuwa akinipa Dalila, alivyokuwa akiniumiza, kila siku nilikuwa nikimfumania. Kila siku alikuwa akinifanyia vitimbi. Nikajua tu atanyooka siku moja. Lakini kumbe yote yale alikuwa anipendi. Kwa hiyo leo ameniambia rasmi. Amenipa live, ameniambia kwamba anipendi na anihitaji. Kwa hiyo kwangu ni furaha kwa sababu nitaumia leo tu. Siku zinavyokwenda mimi nazidi kupona. Kuliko yale maumivu ya kila siku. Naumia na sijui lini atapona. Sasa hebu liangalie lipi zuri hapo. Kupona au kuendelea kuumia? Eh? Yaani tu kuachana na mwanamke ndio kuja unache. Nasikia mtoto analia. Yeah.